Naitwa DJ Mack D Machine mzoe dara Achiche Production. Moja kwa moja kwamba nakuletea kazi ya nguvu sana hapa wanaita American Scario. Kama ulipata kuziangalia zile Scario sehemu ya kwanza na ya pili, basi unaweza ukajua moto wake unakuaje. Ni katika makundi ya uzaji wa madawa kulevya ambao wanasumbua sana katika maeneo ya nchi za kusini mwa Amerika, hususan katika nchi ya Mexico na katika mipaka ya nchi ya Marekani. Yes, hawa watu wanaitwa Scario. Sasa leo niko na hii kitu mwana, inatokea pande za Kariakoo, mitali koma na Agri, lakini kumbuka pia kazi hii inapatikana kule ndani ya pande za Mbeya kwa James Madividia, inapatikana Kabwe njia kuelekea Soweto karibu kabisa na benki NMB. Lakini pia hali kadhalika hii kazi unaipata moja kwa moja kutoka ndani ya pande za Zanzibari kule tuko na Baada ya Media Kiembe Samaki. Lakini pia tuko na Ali Bonge mwana kore kwa njia kuya kuelekea Nyarugusu, Maliki yuko Migombani ya Zanzibar. Lakini tuko na Mzamini Batashi matelefoni anayepatikana ndani ya pande hizo, wanaziita mwana kule kwa njia kuu ya kuelekea Nyarugusu. Lakini pia tuko yeye pia anauza simu za aina zote, anauza MTSD, anauza vifaa vya simu kama screen protector, makava ya simu, USB cables na vitu vingine kibao. Na sasa tunakuja katika filamu hii, lakini hatujawasahau Wazamini kuiwapa wanamuita maharizi kutoka ndani ya pande zile za Mwera. Lakini pia tuko na mtoto nguvu mwingine ambaye anaitwa Mr. Mbuba kutoka kijiji Sheli, tajiri kubwa huyu. Yes, anaendelea kutuwakilisha vizuri sana. Na bila kusahau kazi hii pia unaipata kule ndani ya pande za Dar es Salaam Tanzania. Tuko na Wazamini tukianzia na kuiwapa anaitwa Kanali kutoka Mtoni Branch. Yeye anauza kompyuta na vifaa vyake, lakini pia anauza vifaa vya simu kama screen protector, makava ya simu, screen guard, na pia USB cables, fast chargers, card reader, memory card, lakini pia anauza beti za aina zote. Lakini pia tuko na Mzamini mwingine anaitwa Dr. Phone. Yeye kazi yake ni utengenezaji wa simu, anauza simu za aina zote na pia anatengeneza simu kwa kutumia kompyuta, lakini pia anauza vifaa vya simu kama screen protector, makava ya simu, USB cables, fast chargers, memory card na card reader. Maana kitu nguvu hapa inakuja kama givi toka ndani idara ya ATCH. Mimi naitwa DJ Mack, naitwa Jim Machine, napatikana kwa namba za simu 0656 0353 53. American Sicario, kitu kinakuja kama givi toka ndani idara ya ATCH. Kama kawa, kama dows, kama kawaiters, na kuje kama ifatavyo mzee. Kampuni kubwa. Kampuni kubwa ya Lion Gate iko pamoja na sisi mwanzo mwisho kuleta burudani za uhakika kabisa. Na tuko na kitu ya nguvu kutoka idarani ATCH. Mimi niite DJ Mack. Lion Gate wanasaidiana na Saban na kampuni ya VMI. Bana, hizi kampuni zote wakitoaga kitu mwana, kitu kinakuaga kizuri kulikuwa lisio mchezo. Na kampuni nyingine ambayo imeshiriki kuitengeneza hii film wanaitwa Global Film Group. Sasa na mimi naitwa DJ Mack, naitwa Jim Machine mzoe dara ATCH Production. Kama kawa, kama downs, kama kawaiters, tunaleta burudani za uhakika kabisa mwanzo mwisho. Hapa hii wanaita American Scario. Unaweza ukaita Scario sehemu ya tatu.